ulianza mwaka 2010, lakini hadi sasa hatua kubwa haijapigwa kufikia malengo hayo. Rajabu Hassan anaarifu kutoka Tanzania. Katika nyakati za lala salama za utawala wa serikali ya awamu ya nne, Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliitisha mchakato wa katiba mpya. Ulikuwa mchakato uliopigiwa debe kwa miongo kadhaa kabla. Isitoshe, hata katiba inotumika sasa ni ile ya mwaka 1977 inayotajwa kuwa na hitilafu kadhaa, na ambayo inaitambua Tanzania kama nchi inayofuata sera za kijamaa. Je, ipo haja ya Tanzania kuwa na katiba mpya? Twaweza inakuja na ripoti ya maoni ya Watanzania. Asilimia 67 wanasema ni muhimu taifa kupata katiba mpya, huku asilimia 56 wanasema rasimu ya katiba mpya ipigiwe kura na wananchi. Lakini asilimia 48 ya wananchi hawana imani kama katiba mpya itapatikana ndani ya miaka mitatu ijayo. Viongozi hasimu na mitazamo yao katika hoja ya katiba mpya. Wananchi wanahitaji katiba mpya. Wananchi wanadhani Tanzania kama taifa linahitaji katiba mpya. Ndio picha tunaoipata. Inawezekana sisi kama vyama vya siasa au vikundi mbalimbali vya kimaslahi tusiutake mchakato wa katiba mpya. Lakini utafiti huu wa sauti za wananchi unatupa picha kwamba wananchi wenyewe chini wanataka katiba mpya. Watanzania kwa takwimu hizi za Twaweza wanavutwa, wanapenda, wanataka kuona ukatiba kwenye nchi yetu zaidi kuliko neno katiba. Watu ambao tunajulikana kama watu wa kawaida, watu wanyonge wa Tanzania kama tunavyotafsiriwa, katiba ni mfumo halisi wa maisha yetu sisi wanyonge. Na katiba sio nyaraka kama inavyotafsiriwa na watu wengine. Mchakato wa katiba mpya ulipaa kama moshi usiorudi baada ya kufikia hatua ya kupigiwa kura ya maoni na wananchi. Lakini hata leo matumaini ya kupata katiba mpya ni hafifu mno, kwani Rais Magufuli amesikika akisema jambo la katiba si kipaumbele chake. Twaweza wanasema asilimia 67 ya Watanzania wanadhani ni muhimu taifa kuwa na katiba mpya. Lakini utafiti wao huo unaibua vipi vuguvugu la kutaka katiba mpya ili kuwa mbadala wa katiba zamani ya mwaka 1977 inayotajwa kuwa na mapungufu kadhaa? Rajabu Hassan, KT News, Dar es Salaam. Muungano wa NASA hii leo umekuwa maeneo ya Kisii kuendeleza kampeni zake za kuwataka wakazi kutoshiriki uchaguzi wa Alhamisi.